Aki hapa kuna kiboy kinani bo. Kipi kio? Chiki vile kinaka. Kaya kiki. Alafu sasa, making matters worse ni wale wasiwa. Asubuhi ameamka ati hi, hi, unaona zile conversations has it lead anywhere. Sikianga amenifika. Like hakuambi kitu yoyote na ukiangalia profile yake, like ukiangalia profile yake ni nani? Sijali, mistaki, simtaki. So what has got interested? Kasi ukuwa choosy, gosh. I know. Sa zingine, I mean, kuna standards, by the way. Ay, misiwezi itaka, kuna matali, misiwezi wrong now. Pole. Heka chali yangu. Unajami, kwanza, first of all, sizi play chali yangu, chali yangu ananipe. What? Chali yangu ananipenda. Mgani, kwani sayo kuna mpya, ni mgani uyu? Awe, chali yangu, sunajua chali yangu. Mm-hmm. Super. Mm-hmm. Super loves me, mpaka na I feel. So ata kumplay, hey, inaweza kuwa ngumu. Sasa kwani unamplay na kureply messages? That's not a thing. No, the moment you start deleting texts, that's cheating, sweetie. Sawa. Anyway, basi kila mtu akae tu na links zake. Mi yangu na chicks ni humble love. Si hatuna story mob. Mm-hmm. Unaona kisa kama mimi, mm-hmm. mimi na super. Mm-hmm. Sai ata nikam call. Ata kwe wapi ama wapi? Heri kitu yenye alikuwa anafanya isimame. Mimi na chicks. Okay, mimi naweza pigia chicks hata shika. But imenye hashiki, he has to explain. Aje sasa kama mimi nikikol besa hii hata akue wapi nimwambia be I love you nini nini hizo vitu zote. Lazima ata respond. Hata akiwa kwa meeting. What do you mean kwa meeting? Anyway. Si basi aoe watu wenye wako kwa hiyo meeting kama hata sema. Ja? Okay. Yenu nayo ni special. Si special ni kujua kitu unataka. Haya sawa tufanye hivi wacha tu call mabe. Wacha ni call be wangu na ukolo wako. Ukolo wako ni call wangu. Eh na uweke speakers. Wewe anza. Hapana wewe anza. Na wewe anza. You know ndio inakai kwa moto wewe anza. Cheki wewe anza ndio vile be wako ata respond. Sasa tumalizie na wangu ni kuonyesha the way it's supposed okay. to be done. Ala. Alafu akose kushika. Aizi kosa. Mi wangu aizi kosa. Hata kama ako tight aje, like, afadhali ya niambie, baby, like, we can't talk right now. Afadhali ya niambie, we can't talk right now. Hadi hapa nani? Naitu aje? Kwenye shamba? Hapana. Hi, sasa babe. Mambo. Babe, poa. Kofi? Mkotu na upu tu nimechill. Okay. Okay, kuya babe. I'm just chilling with a friend. Yeah. Yeah, so oh, like that's cool. So I thought I should just call you. Thank you, babe. Yes. You need to call you on a fry, bro. Babe, that kupenda. Nakupenda pia. Okay, sawa basi babe. I love you. Okay, babe, bye. Sawa, sawa. Okay, bye. Mwa. Like, gosh, I did a blush. Anyways. Hi, I want you to call babe. What the hell? Okay. Like, see, just control yourself. Hey, okay. Pigia wako basi tusikie. Me, I'm just happy. Like, yetu sasa inakuanga simple hivyo. Like, it's the simple things in life. Yeah, like. Aki umepiga kelele, jumeambi unapendwa. Anyway, sawa basi piga. Piga tusikie. Misi ezi osha vyombo msi. Hivi? Lakini hii jizikola leo umetengeneza brade. Inajuaga kumix. Lakini misikudanganye. Afadhali ni kule jizikola na nini, kuliko kupika nini, kupika spaghetti. Spaghetti ula mo, ushaenda kwa ukapata, ati mamako amepika sapa, ati amepika ugali na mayai wewe. Hizi wezi kula spaghetti. Wata nikwambia ukapata ugali na mayai yu skutalia wewe. Hata sijui hiyo wasesunye wanasema wanapika sijui gas na wanapika chakula ni ile gas ya pink. Hizi wezi. Hakuna tango weo gas. Nini? Afadhali chukua ile unga niweke kwa maji baridi, nini roge hivi ni kunywa kama uji jiko ya makaa kama upenda jiko ya makaa mimi nakuchua mimi vyombo na siwezi osha mzee. Hello babe, fiti sasa. Fiti nimekumiss na kwani unapigwa nani wewe when you miss na tulikuwa na yeye tu wiki moja tu ishapita guy babe.
nimekumiss. Waliopendana. Si ati niko Somalia, si mimi sio KDF. Wewe unashinda ukiniambia tu umenimiss na niko tu hapa. Volume, volume. Ongeza volume. I love you. Ai, muhimu sana, muhimu, muhimu. Iko ndo life. Strong, strong. Gay babe. Kabisa, strong. Kwani mbona unaongea hivyo kwani uko? Ah. Niko hapa ndio mtu anaoa boy, sio nini sio cheki, eh? Anyway, all the best. Grow up. Grow up, Toka. Anyway, I keep.